Ile Subaru ulinitumia iko hapa. Nimeitoa namba. Niko tayari kwa kazi ya kuua Murara Kebaso. Nitamuua Saladin. So wewe usijali. Niko na kila kitu. Kule sija kupata kwa simu, hata bunduki ulinitumia mpya. Niko nayo. Acha niangalie. Dosi, iko sawa. So, hiyo kijana na mmaliza Saturday. Na, nitamaliza tu na itasemekana tu alikuwa amejaribu, ni watu walikuwa wameenda kuiba kwa ofisi yake. Happy Sunday na karibu tena mtazamaji wangu mahali popote ulipo, ni kufahamisha yale ambayo yanaendelea kutokea hapa nchini Kenya. Mtazamaji, kama vile umesikia hii video ikianza, huyo ni mtu ambaye anamtishia Murara Kebaso, anasema kwamba anataka kumuua Murara Kebaso, anaonesha mpaka bunduki ambayo hataitumia kumuua Murara Kebaso, lakini pia anaonesha gari ambayo anadai kwamba amepewa ili kuhakikisha kwamba amemuua Murara Kebaso. As we speak, mtazamaji wangu, maisha ya Murara Kebaso yako hatarini na nataka tuangalie kwa undani zaidi kuhusiana na Murara Kebaso. Juzi baada ya Murara Kebaso kufahamiwa pale Bomas of Kenya, mtazamaji wangu, kuna mambo mengi ambayo yametokea. Kufikia leo hii Murara Kebaso hajaonekana tena, mtazamaji wangu, lakini juzi jana asubuhi mke wake Murara Kebaso, Mercy Murara, alizungumza katika mtandao wake wa X na akasema kwamba muombeeni Murara Kebaso kwa sababu mambo sio mazuri hata kidogo. Lakini pia jana jioni timu yake Murara Kebaso ilizungumza na kusema kwamba Murara Kebaso maisha yake yako hatarini tena zaidi, kwa sababu tayari kuna watu wengi sana ambao wanaendelea kuthreaten maisha yake Murara Kebaso. Nataka kwanza utazame hii timu yake Murara Kebaso vile wamezungumza kuhusiana na maisha ya Murara Kebaso, alafu tutarudi tuzungumze zaidi. I'm Afula Nangacho, the head of communications at Murara Kebaso's team, the Inject Party. As we all are aware, we are here for a presser from Murara Kebaso's family to update Kenyans and the public on his current health situation after the unfortunate situation that happened yesterday at Bomas of Kenya, where he was seriously injured by the goons. And coming here, something has come up, and it's an unfortunate, sad turn of events. There has been a serious threat to the life of Murara Kebaso that has been doing round since yesterday. And it's an individual who has threatened Murara Kebaso to take him out. The video captures the strategy we'll use, and also the venue of where he's supposed to take him out, which is here at the party headquarters, and it's specific on the date, which is today. So based on the information we have about the threat, we take his life and the life of everybody else serious. It's been decided that he will not be able to give us the update on his situation for today until the issue is sorted out by the legal team and the security team involved. Thereafter, we will invite you guys, the members of the media, we'll invite you here when the family of Murara Kebaso is ready to issue a statement on his situation. Otherwise, we appreciate you guys for coming here on time. It was a very short notice of 1 hour, and over 20 media stations are here, online and mainstream media. We really appreciate the effort, but we'll invite you when he's ready in the near future. I can't confirm the date because everything has to be sorted out, and his life must also be taken care of, considering he had been attacked yesterday live on camera. So thank you for coming, and we appreciate you. Otherwise, see you soon.
no questions. So mtazamaji, hiyo ni timu yake Morara Kebaso. Wanasema kwamba ukweli maisha ya Morara Kebaso yako hatarini kwa sababu ya mambo ambayo amekuwa akiyafanya. Kama uliangalia Bomas of Kenya, mambo ambayo yalitokea pale, bila shaka unajua kwamba kabisa kabisa kwamba Morara Kebaso alikuwa amepangiwa jama kwamba akiingia pale asipewe nafasi ya kuzungumza, kwa sababu mtu kama Kasamueli ule msaliti Kasamueli alipokelewa vizuri sana zaidi pale, akapewa mic kuzungumza, akazungumza mpaka maneno yake yakaisha. Lakini Morara Kebaso licha kwamba hakupata nafasi ya kuzungumza, alitoka pale na maumivu. Alitoka pale akiwa amepigwa, amerushiwa fiti. Na unajua kitu ambacho huwa kinanishangaza mtazamaji wangu, hao watu ambao walikuwa wamelipwa kufanya hii kazi, sana sana unapata kwamba ni watu ambao hawana kazi. Wanatumika tu vibaya na hao politicians. Mtu kama Morara anawatetea, anajaribu kutengeneza Kenya nzuri ambayo pengine utakuja kupata kazi ama pengine utaishi Kenya ambayo unajifunia kuwa Mkenya. Lakini wewe unatumika, unapewa 1,000, unapewa 500 kuhakikisha kwamba umempiga mwenzako ambaye anakupigania wewe. Hii ni jambo ambalo lilitokea upande wa ama ilimtokea Muhammad Gaddafi. Muhammad Gaddafi wa Libya, mtazamaji wangu, alipigwa na watu wake. Alikuwa anafanya kazi nzuri kabisa. In fact, kulingana na historia, hata watu wa Libya hawakuwa wanalipa nyumba. Yani walikuwa wanategemea ile mafuta ambayo inatoka pale wanatengenezewa. Yani walikuwa wanaishi maisha mazuri kupitia kwa Muhammad Gaddafi. Lakini watu wakakuja kuwadanganya kwamba huyu mtu ni mbaya, wakampiga. Mpaka leo hii kuna matatizo mengi sana upande wa Libya. The same na Morara Kebaso. Morara Kebaso anawaambia kwamba hii serikali inafanya ina allocate milioni 400 kwa hii barabara. Hiyo barabara baada ya miaka 2 tena inakuja ina allocate tena milioni 300. Baada ya miaka 5 ina hivyo hivyo. Hiyo ni pesa yako ambayo inaendelea kupotea pale. Mtu ambaye anakufungua macho kukuonesha mambo kama hayo, wewe unalipwa 500, wewe unalipwa 1,000, 10,000, ile pesa ambayo unalipwa uweze kumgonga na kiti. Mtu ambaye anajitolea kukusaidia. So mnapenda watu ambao wanawasaliti kama Kasamueli. Kwa sababu mtu kama Kasamueli ni mfano mzuri sana na viongozi wengi sana hapa nchini Kenya ambao huwa wanachaguliwa wakiwa wazuri kabisa, lakini wakiingia pale unashangaa, huyu vipi? Mbona tulikimchagua alikuwa mzuri kabisa, alikuwa anatuambia tutawafanyia hii na hii na hii na hii. Akishaingia pale anazibwa mdomo. Anafungwa mdomo na pesa ama anafungwa mdomo na unaambiwa kwamba waache kuwasikiliza sasa hao watu. Wewe nia yako ni kuwa uwe tajiri mkubwa. So Kasamueli pia anaonesha wazi kabisa kabisa, akichaguliwa hata kama governor, hata kama president, hakuna siku atafanyia wananchi kazi, kwa sababu atakuwa ni rahisi kuwekwa kwa mfuko. Mtu yote ambaye anaweza kusaidia wananchi ni mtu ambaye haezi kuwekwa kwa mfuko. Morara Kebaso sasa hivi najua kwamba kutoka siku ambayo alianza kufanya hii mambo yake ya civic education, kama ni kuwekwa kwa mfuko angekuwa amewekwa kitambo sana. Watu wengi wamemwapproach, hata rais amemwapproach, alisema hivyo akapewa kazi, lakini amesema kwamba yeye anakufa na Wakenya. Kazi yake ni kumtetea Wakenya na yuko tayari kuweza yuko tayari kuweza kuwasaliti Wakenya kwa sababu ya pesa, kwa sababu yeye anasema kwamba kuna biashara zake ambazo zinaendelea na hizo zinamtosha. Hahitaji kupewa mamilioni ya pesa kuwasaliti Wakenya kama vile Kasamueli alifanyia ama alifanyiwa. Kasamueli tayari amejaribia sana kwa sababu future yake ilikuwa nzuri kabisa. Watu walikuwa wanamuona kama president, watu walikuwa wanamuona kama sijui tomboya, lakini sasa hivi hatujawahi kuwa na tomboya ambaye ni msaliti vile kama Samueli amewasaliti Gen Z. In fact, maandamano ya Gen Z yakirejelewa tena hapa nchini Kenya, Kasamueli aweze akakanyanga pale kwa sababu itakuwa sio nzuri kwake, kwa sababu watu watamwataka kwa sababu ameonekana kama msaliti. Lakini mwisho wa siku tumuombee Morara Kebaso, kwa sababu huyo tu ndio mtu ambaye amebakia sasa ambaye anaweza akatuokoa kama Wakenya, kwa sababu huyo tu ndio mtu ambaye anaonekana kwamba amekataa kabisa kuongwa, ni mtu ambaye anaonekana kwamba akubaliane na mambo ya hongo kabisa, na huyo tu ndio mtu ambaye anaweza akawaokoa wa Kenya. Sijui una maoni gani mtazamaji wangu? Hebu niachie maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment section. Lakini pia usisahau kujiunga na familia ya Jitan Daily Politics kwa kuweza kusubscribe pamoja na Jitan Media Kenya ili uwe wa kwanza kuweza kupata habari tunaposiachia kwa ajili yako. Usiende mbali, nitarejea hivi punde tu na mengi zaidi. Kwa sasa, bye bye.